kubariki. Heru kamana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Salam nyasaye kama wako wa nyasaye. Nyasaye batego nyasaye baduong nyasaye mapokolo. Wayeri ya gira in nyasaye se alwa sibiri nyini. Pambeli se ale nyingi nyasaye. Ko cha koreo di chiendo machiero. Na kata uwoto. Kodi pedo wachini nye oma e chiro ne. Vai mumi a ye adira. Isevi lo meche di kodomo. Isevi lo nyatichi ni nyasaye. Isevi sire ruo. Chunkode ruo kobiyo. Simene te kome nyalo. Wachini mundo tiye pane. Tunyao mio nyasaye duo moyo wangu imesema sadaka kwa Mungu kwa mtuo wasei uno kwa nafasi ambaye tumepata kwa disomo kitabu Mariko tunaenda kusoma kitabu ya Mariko chapter number 3 Mark chapter number 3 chapter number 3 verse number 1 and it says Number moja adi sita nasema. And he entered again into the synagogue, and there was a man there which had a withered hand, and they watched him whether he would heal him on the Sabbath day, that they might accuse him. And he said unto the man which had the withered hand, Stand forth, and he said unto them, Is it lawful to do good on the Sabbath day, or to do evil, to save life or to kill? But they held their peace. And when he had looked around about on them with anger, being grieved for the hardness of their hearts, he said unto the man, Stretch forth thine hand. And he stretched it out, and his hand was restored whole as the other. Wasoma kitabu mar jo Kolosai. Tunasoma katika kitabu ya Kolosai. Adek. Tatu. Wasoma kitabu mar jo Kolosai adek. Kolosai tatu. Chapter 2, verse number 14 says, blotting out the arts and writings of the ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross, and having spoiled principalities and powers, he made a shew of them openly, trampling over them in it. So for the word of God, let us pray. Watch out to one man. Wanwa erokamano. Baba yetu tunasema asante. Wachopo etoprogni mondo wayal wachni. Tumefika kwa mkutano ili tuhubiri neno lako. Wirie wachni nyasaye. Ukapake neno lako. Kendo imi duong wodi mamederma mondo timie gik madongo e chironi. Upata mwanao akipekee fanye vitu kwa ili soko. Erokamano ne jawinjo manie area ni. Nyasante kwa yule atasikia kwa isoko. Apoi kina paki nyingi Yesu Kristo maja Nazareth. Nimekuinua tena mikutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Fuabadi kama intieti wache ni amen. Kepurusa na usema amen. Chunya opako nyasaye manitie. Moyo wangu imeshukuru Mungu ambaye ilie. Wachopo e senta mar rota. Tumefika katika eneo la rota. Nyinga and Reverend William Kangu. Jina langu naitwa Reverend William Kangu. Turua in Western Butere and Jabaluya.
kwetu kuzaliwa ni kule Ubaluya Western. To ajobe pinyini katae kwenye marisango. Nimefika hapa eneo ya Sango. Mondo wakil watch manomyo Yesu no gure bao. Ili tulete nena ambaye ilifanya Yesu akasulubishwa kwenye msalaba. Kendo achunka munda watch your statements moko matin. Tena nimesimama hapa, tena nieleze mambo zingine. Akwayo kumachumba takani kichungu na kikocha. Naomba wale wamesimama kando langu wakasimame huku mbele. Mondo siri njili kikocha. Ili mkaimize njili na ile upande. Nyasayo kwetu ainya. Mungu apate kuwabariki sana. Jo chiro kana jo senta marota nyasayo mondo kwetu. Watu wa soko ata eneo wa rota Mungu apate kuwabariki. Unijo moero watu nyasaya inya. Nyinyi ambao mnapenda neno la Mungu sana. Jaduo mkaonamo maniket na kanyo. Ah, mzee kachukua hii bila pia ukaweke hapo. Ah, senta marota in senta marichi moero nyasaye. Ah, leo ya rota ni yale imependa neno la Mungu. Kendo senta ni oseyal injili mari Yesu Kristo. Tena leo wibe ukiriwa Yesu Kristo ya injili. Kendo senta ni kikimatongo ose wachi, kendo kikimatongo ose timore. Tena leo hii imesema neno makuu tena ku imetendeka. Ah, kachopoka albende abiro mnanyisie kum Yesu manowaro chunya. Mimi pia nikifika hapa nikuja ili kueleze Yesu ambaye aliokoa maisha yangu. Nyoro leo ije injili manoyale Pauli gossip na Boswell. Jana tulisikia injili ambayo ilibuniwa na rafiki yangu aitwaye Boswell. Kendo na neno kaka na sae no biro maduong mnoresie je Pauli. Niliona vile Yesu alikuja kuja akakombea watu kwa hii kuanja. Toka rakamano. Na sauti kumi wodi chimara rio ke mama chilo kendo. Hata ingawaje Mungu ametupa nafasi nyingine wala nyingine tena. Mondo chunge pauni wa watu die kimanya side timo kauono. Ili tusimame kwa hiyo uba ili tuseme yale Mungu ameleta leo. Achunga au bila kaka kotbiro. Tulikuja hapa kama kunataka kunyesha. No chunoni mondo kwa kumatini kendo kwa seti ya oseru mkuru wa alisi. Ili tunazimisha ili tukai kidogo tena meisha tumeanza. Alamo ya sae mondo kibigiti matongo paoni. Naomba Mungu ile kafanya makuu kwa hii uba. Kikima kunyare bro timo reka uono kwa minchili moyalo. Yale inyezekani itaezekana kwa itila mba itaubiriwa. Kendo ya moko na kudha muya ni wira paoni kwa bro yalo Yesu. Ae wewe wakuchafiri weka tupumzi tutaubiri na mwa Yesu. Kumoni kakaja kemi. Joni kwa doni sojogi Yesu kaka chalo. Hebu kachukua hiyo tunataka kuambia hao watu jinsi Yesu aliye. Kama mo leo senta mar sango rota. Ni asante kwa wale wa rota. Sae mdogo wetu manito udigo manito kinikanyo. Mungu apate kubariki wale wako katika lango la duka wako kwa lango la lango. Na sasa ni mdo chop ni kanyo kumete kumiushe kata Lord. Mungu wangu akufikie mahali unauza mahali unakata mboga. Andiko wacho ni ana pima. Andiko inasema mtoto wetu. No chopo chingmono kana Yesu doje sinagogi. Alifika siku moja wakati Yesu alifika sinagogi. Nasema no doje sinagogi. No doje di chieng sabato. Wakati alifika sinagogi alifika pale siku ya sabato. To sema no chopo kanyo no endo. Uyudo kangato morintie. Maruete no tal. Wakati alifika pale alipata yule mtu mkodo yake ikuwa mzuri. Aneno Fred worship na aneno Jared worship na. Nimeona Fred rafiki yangu, Jared rafiki yangu. Kendo injili onano ne ono tibriki matonga paoni. Jele injili tole kali tafanya maku. Kendo wijo kasigunyo marinjili omaka. Tena na isu wepo ya muyeu injili menishika. Niwira Yesu nitira kodwa paoni. Kwa sababu Yesu yuna sikwa hiyo uba. Shama no doje sinagogi. Wakati alipo inga sinagogi. Andiko wacho nwania. Biblia inatueleza ya kwamba. No yudo jalmoro. Maluete no tau. Alipata mtu mwingine mkondo wake ikuwa mzuri. Osebe no kamano kumigini mangeni. Amekuwa hivyo kwa miaka mingi. Kaneni ngama deni kipichu. Kichina no ketore. Yuna likuwa na kazi. Kazi kapata kuharibika. Kaneni ngama no bere employed. Pichu kani government. Government no remedies. Hata kama likuwa chini ya government. Ikamfuta kwenye kazi. Kaneni.
kulichuma sabato. Kuna pamoja siku ya sabato. Toka kama andiko watonia. Hata ingawaje andiko inasema. Yesu kana tojo. Wakati Yesu alikuwa pale. Na yule kajoma kule ni tano kajiripe. Ipate vile alikuwa anamwongojea. Chuma na orito sabato chuma na somo chuma sabato. Kwani alikuwa anangojea wa sabato siku ya sabato. Jafari saide vile tano kajiripe. Jafari saide alikuwa pale akamwongojea. Kuna kitu kikushika mori.
Hakuna bookshop kwa hii center. Na watu mania. Na kuambia ya kwamba Yesu bio. Yesu amekuja. Mbona nasi ya satani. Ili atengeneza hii center. Na watu ni jukumu la satani. Naambia walioishi hapa. Nipeleke kwa dakika nyingi ya Jacob, I need to own your pump.
Tumwa hivi useme amen. Iwe idonya kisumo. Unasikia kangu. Wadigweno tomokelwe shetani. Utatoa wengine kwenye mkono wa shetani. Wabrokweno kelwe shetani. Utatoa na nguvu kwenye mkono wa shetani. Nyake chalma ni shetani. Hata yule kwenye hii center. Chalma ni duka kata. Yule aliyo kwenye duka. Chalmi usho kono endo. Na unauza nae. Endika kiwe moro. Anakuwa na kitu. Endika iwe moro. Anakuwa na mke yake. Marle moro. Nakuoma ile abna. Wewe moja usho kono. Wakati tunapiga ile pepo. Wakati tunapiga ile pepo.
Nasema ya kuwa Bronyale ya nyala Tawezekana tu Kuna wengine walifundizwa vibaya Waliambiwa ya kuwa Hati dhebu yenu usizonge hapo Wengine walishambiwa ya kuwa Kiselemo sabato Kisha atadiki mwenye sabato Wekilemo lichini machero kendo Kiyome mwenye siku ingine tena Haido chitu mokono puni kimaraji Kuna wengine walifundizwa vibaya Wabire seta marota Kuna kuja seta ya rota It is possible, it is possible It is possible, it is possible. Wengine wanatuma na kama tunafanya sarakasi. Tokini note muone kwa oneno maraji. Na hii kitu ilifanya mwenyewe akaona vibaya. Noneno malite msalaba. Aliona huzuni msalabani. Noneno malite bao. Aliona huzuni kwenye bao. Sema nochwere rembe msalaba. Wakati damu yake ilitiririka msalabani. Noyono makoro yuak malite. Na watu walikuwa kilio na uchungu. Noyuak malite diero. Alikuwa analia kweli. Mnaloshe dalo nyango. Iliyatengeneza bao ya nyango. Noshe dala chien. Iliyatengeneza bao Jerry Sebe, the Kitama Mani, Queto Cota, Setami. Well, we have got the money like in the machine. Come, Sam, I did a couple. Who may set up with a honey alone. Who got to one couple? Who did he have been there? He looked at it to be a barabara. Who could have whatever he said about a man? After Hapo, you mean that we have a people accident. Now that's to get to the beginning of the Matadali. You look at that, you look at that, you look at the benefit of Barabara. Where do you go back up every day? Wakelo Yesu. Meleta Yesu. Sama doje kalu. Aliingia kwenye kalu. Kuyudo jango no. Aliipata hula mbuna. Maluete otao. Mwakono wake ulipoona. Ugeo kaka businessman.
Shudie machini koni. Jogia karibu hapa. Ana yule demoko shudie machini ka. Ipate watu jogia karibu. Kuana tu shudie ni loka koni. Ana kumbia ujonge. Shudie ni loka koni. Ebu shudie hapa. Shudie loka koni. Ebu jonge imgambo. Nesa yangu ni kisu ni loka koni. Munga kubaduki jonge huku. Weke miwa chia kiaji. Ukiweke uye kutonjiwa. Weke miwa chia tinjili. Usiweke kutonjiwa kwa injili. Weke na injili kakwenda huko. Yes, the Timakeluka. Who has no other job?
serikali. Hatapatiwa kwa hapa. Kwa kero ni Yesu Dodi. Tumeleta Yesu kwa lango lako. Na kwa mna nini kikocho kipinika. Na kwa lango lako tunashisha hapa. Kwa lango Yesu baja na sereta. Na Yesu mkiongozi. Yesu mna toye bao. Yesu hadia kwa msalaba. Uchiru ni chumala pe. Kwa kufati kwa ya tatu. Ya lora. Kusamia leo Yesu kama akatoa mbili Yesu hivi nichonyalo ndio ngichalua
Adoro yo gweng ni nataka watu